miti maisha. Vijana katika mtaa wa Mihango hapa Nairobi wameombwa kujitokeza na kujihusisha na elimu ya kiufundi ili kupata maarifa na kujikimu katika maisha ya baadaye hata kama hawakufanya vyema katika masomo ya sekondari. Vijana wameshauriwa kufanya hivyo badala ya kujihusisha na mihadarati na vurugu ambazo zinaweza kuwatia taabani. Haya yalizungumzwa wakati uzinduzi rasmi wa chuo cha kiufundi katika eneo la Utawala. Manufaa kwa watu wetu hapa. Tumeshukuru sana kwa wasilisi wa hii shule. Kama sisi kama wana Mihango tunajua kwamba tutafaidika na ile kitu ambayo tutapata kwa watoto wetu itakuwa ya manufaa sana. Vijana wengi sana. Na hao vijana nawaambia kwamba wakuje wajisomeshe mambo ya lugha, mambo ya kuhusiana na jamii, kusaidiana, mambo ya security, waweke bidii sana kujua ku keep order in the community kwa sababu wengi wanatumia madawa. Wanakuwa hawana faida kwa jamii. I believe that education is the key to unlocking the potential of our youth and empowering them to become responsible citizens and leaders of tomorrow. Tumeamua vijana wote wa hii area waanze kuja hapa kutoka Monday. Watasoma, watasaidiwa, watapewa counseling, hawatafanya mambo ya kuleta uharibifu nchini Kenya. Na tunashukuru area chief ambaye amekuwa hapa na vile vile wale wakubwa wa serikali wamekuwa hapa na waheshimiwa wote ambao wamekuwa hapa leo kwa sababu wamefanya kazi mzuri na sisi tumejitolea kuinua jamii. Na katika miaka 50 ya juhudi za uhifadhi